ingoma zini kuna mashida. Landlord, kazi. Kwanza ule mrembo wangu, ule mrembo wangu sijui ananitakia nini. Ule mrembo ananisumbua. Ule mada malipanyo kachukua loan? Manze, dala. Juzi nikaingia branch. KCB ni venye tuwale ni nyima. Sasa wewe nilikwambia mambo ya wachana watoko watoko wachana naye. Tafuta mwanamke, mwanamke amekomaa, mwanamke ameshikana, mileage imezonga, mtu ako na experience. Si hapo ndo saizi yangu. Hapana bwana, wachana mtoto kutoka baba mnazumbuana hapa miaka 20 na sasa mnazumbuana. Nataka mwanamke wa miaka 56. Sasa na venye sisi tuko na kuna mada, kuna mada bwana yake amekuka hapa. Nataka ni kuoka na hizi. Utulie roho pole pole bwana. Uko na kando pole pole, unaona? Waje stress mingi bwana. Kuna kuna haria. Waje waje haria. Hapo nitapo Kevin. Na mabroti wacha nikwambie. Mtu mileage imezonga kuzonga. Yaani ukimwangalia hivi anakaa kama Mobutu. Hako na experience. Ude wanafanya sijui ni. Unajinyonga hapa bwana. Juzi nimekuokoa kama unataka kuanza kumeza hapa kiki hapa. Na maji ya Petri. Unaona sasa upuzi kama hiyo? Je, mnafanya namna hii? Mtu nakuamanga na kitu ambaye imekomaa. Kitu ambaye iko na experience. Sawa sawa? Chi mama. Yaani mtu kameshikana. Mtu anakukaanda mgongo mpaka unasikia kweli kweli. Sawa jamani. Waje mawazo mingi hapa. Jana nimekupata na kamba unajipanga unapima kamba unaanza kupima kilo yako hapo. Waacha kupima kilo bwana. Enda kwa mtu yako na experience, mwanamke amekomaa. Wenyewe. Hata kwanza kuna mmoja wa 7 years. Hata mtu azumbwana. Akona pesa. Pesa kama njuku. Ako karibu kunyuria. Hakuna kunyuria bwana. Kunyuria nimepangilia Mwenyezi Mungu bwana. Mambo ya kunyuria jana na mambo ya kunyuria bwana. Experience, mileage. Wewe nyuna sema ni kweli. Wala jaribu. Waje nini hiyo? Jaribu. Jaribu hiyo kitu bwana. Experience. Experience ni kitu ya maana ba. Yeah. Unajua kuna wakati hata Drogba amewekwa kwa mechi hapo. Yeah. Mnasema amegoma. Watu wanapotanga experience. Kiaman. Yeah. Wacha kujinyonga sababu ya mtu mtoka hapo. Lakini ndo size yangu. Mambo ya size wacha bwana. Wacha ni mata mwambie na kuambia. Sasa wako bwana, si uniulize bwana. Yeah. Ni kuorganizia mama yako ni miaka 70 bwana. Yeah. Mtu wako na mileage kamekoma. Yaani ni kama ng'ombe ambaye pembe imekomaa kweli kweli bwana. Kiaman. No way. Na kutambuaga. Unatambua? Na kwanga mtu niko na mawaidha bwana. Iko sawa. Wacha nikuambie. Huo 70 ya kwapi? Sasa si hapo hapa sio kimamo hapa. Iko ni mbali. Hakuna mbali bwana. Hapo nakupeleka. Tunachomoka asubuhi. Kabla ifike saa 5 mchana. Tumefika huko. So acha nifulize ya uba kwanza. Aenda fulize. Aenda fulize. Aenda fulize chairman. Unipate hapa hapa. Sawa. Wewe utachangaa wewe. Wewe unajua hapa ni Kanairo hapa. Nitakupeleka bwana nikuingize kwa gym. Bwana. Nakuja kunizumbua hapa. Hapa na matamu mzuri katoka. Alafu kuna kuja kunipima wazimu hapa. Nataka nikapika niche na matamu yake.